body. Oh, mama friend. Okay, landlord, umefika. Ui, mimi. Haya, ni kwani nimepeleka masikrebu huko chini. Sana mama. Sichukulie watoto chakula. Sasa mimi nilikuwa nimekuja hiyo deli hiyo pesa ya nyumba. Pesa ya nyumba? Landlord, tulipeleka masikrebu. Sasa wameniambia niruti jioni saa 2. Sasa mama, unajua leo tarehe moja, leo ni tarehe moja mama. Si unafanya aje? Halo. Halo mheshimiwa. Mimi naitwa Carrington. Ama unaweza niita Babu. Hapana mheshimiwa, nafanya na serikali ya Bungoma. Nafanya kwa serikali. Oh, nizo mwamnise. Sio kwa kampuni. Ni kwa serikali ya Bungoma. Nafanya kazi kwa kitengo cha monopolistic.